Kuna video ambayo imekuwa ikizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Kenya. Hii ni video mtangazaji Lulu Hassan na mumewe Rashid Abdallah wakiwa pale kwenye runinga ya Citizen kazini mwao, sio. Hii ni video ambayo watu wameweza kujiuliza ni nini kile ambacho kilikuwa kimemkwaza dada yetu hadi anakaa kama amejawa na ghadhabu kidogo. Ukiangalia video hii kwa umakini unamuona Lulu Hassan body language inasimulia kuwa kuna kitu fulani ambacho kimemkwaza. Unaona pale anamuinulia mtu mkono akimuuliza swali fulani ama ni kama anajaribu kumuelezea kitu fulani, lakini sijui kama mumewe alikuwa ame notice kile ambacho Lulu Hassan anakifanya. Unamuona anaangalia tu pale kwenye screen akiwa tu amnazo, sio. Na watu wameweza kujaribu kuangalia kile ambacho kinywa cha Lulu Hassan kilikuwa kinatamka na watu wakaweza kupeana tafsiri tofauti. Tumepost video hii pale kwenye Instagram yetu na ukiangalia pale kwenye comment kuna watu walikuwa wanajaribu kusoma kinywa cha Lulu Hassan. Kuna mmoja mwenye alijaribu kumwambia ama kuambia wa Kenya hivi, Lulu Hassan alikuwa anamjibu huyo mtu baada ya mtu kumwambia nitakutoa hapo. Lulu kamjibu akimwambia si unitoe. Ukiangalia pale kinywa chake ni kama kinasema si unitoe. Na mwingine akasema hapo Lulu Hassan kama alikuwa anajaribu kumwambia huyo mtu sitoka. Anyway, we really don't know what might have caused Lulu Hassan's reactions kwa sababu bado hatujaweza kujua chanzo cha yeye kufanya kile ambacho amekifanya live on air. Anyone maoni yenu ni gani kuhusu wapenzi hawa wawili? Tuache maoni yenu kwenye comment section, utuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.